shmel ke maziwa alise ngombe tuko mtaani tunapita kona hadi kona mtaa hadi mtaa unapata bonge la ofa 1300 paketi moja ni ujazo wa 1500 2500 unapata paketi mbili karibu sana endelea ku enjoy unalo mabalozi wetu ambao wako mtaani hivi sasa ni asasi fresh milk maziwa alise ngombe tunasema kilala ya wa Tanzania Tako cha kwamba kwenye gari letu matangazo unapata paketi hii moja ya maziwa ya Asasi Fresh Milk kwa shilingi 1300 paketi mbili utazipata kwa shilingi 2500 ukienda dukani utapata paketi moja shilingi 1500 paketi mbili utapata kwa shilingi 3000 tunaonja maziwa ya Asasi Fresh Milk unaonja unapata lana Ukihitaji kwenye gari matangazo unapata maziwa ya Asasi kwa shilingi 1300 paketi hii moja shilingi 1300 paketi mbili 2500 ni maziwa ambayo unaweza kunywa papo hapo kuna taratibu pate ladha kuna taratibu Nitaanza na virutubisho vinavyopatikana kwenye maziwa haya. Kirutubisho cha kwanza ni protein. Protein inasaidia kujenga mwili. Hiyo misuli inayokuwa watoto nyinyi bado mnaendelea kukua, mtakuwa wakubwa, mtakuwa warefu. Nini kinasaidia mrefuke, mwe wakubwa, mwe na akili nzuri ni maziwa ya Asasi. Swali umelisikia? Maziwa ya Asasi yanatoka wapi? Tanzania. Tanzania. Ko? Iringa. Piga makofi kwa Asasi. Mmeona hapa? Nikisema mmeona mnasema asubuhi. Mmeona? DJ. Naomba kati. Bisi bisi. Jamani. Safi kabisa. Ngoja nipe Asasi. Akinywa wiki moja tu. Goma anachukua usio. Jina kihedu shupa sapinesa janke Do, ya mani ya naseme vitu Nyo ini maziwa ya Asasi Ya na test, ya na vitamin, ya na kasha Ya na ukitumia ayo, mambo yako inenda vizuri na ngozi na tra Kukunya unijibu soli rango Tayari bado? Jibu na tayari bado? Tayari Aya, inatosha, nipi maziwa rango, ya maziwa kanyida kujibu soli, sawa Shika bila. Aya. Haba na haba. Kujaza kibaba. Oyo makofi jamani. Ameweza kujibu swali kwa ajili ya kunywa maziwa ya Asasi. Mkataa kwao. Nipe maziwa kwanza. Huyo anatufilisi yule. Angalia kule. Angalia kule. Mkataa kwao. Sasa hivi nisikupe maziwa bwana. Mkataa kwao. Apendi ndugu. Ina kodoo kuliko yangu. Yako. Mimi nimesoma biology miaka miwili. Physics miaka mitatu. Nikasoma form 1 mpaka 6. Nilipofika 4 show nimeacha. Nimesoma lugha tano. Ya kwanza. English. Ya pili. Kizungu. Ya tatu. Kiingereza. English body. Ya tano. Language. Sasa bora bibi, serikali ina Piga makofi, tuane. Chua sasi, wanangu, basi kunywa tena chua kule, wanangu, basi kunywa tena chua sasi, wanangu, basi kunywa tena chua tena, wanangu, basi kunywa chua.
nafasi chukua tena mwanangu nao ni nafasi kama vipi piga makofi we makofi maji zivo piga makofi we makofi na vele vele makofi we makofi we makofi we piga tena makofi we makofi we makofi na katika ti makofi we makofi we makofi kama vipi chokati chokati mwanangu maziwa haya yana virutubisho yana vitamin A na vitamin B. Vitamin A inasaidia kwenye kuona, unakuwa unaona vizuri mchana na usiku. Vitamin B inasaidia kwenye mifupa, inaimarisha mifupa pamoja na meno. Kwa hiyo maziwa haya ni mazuri kwa watoto wanaokuwa, kwa wakaka wanaofanya mazoezi yale kunyanyua vyuma nini. Wamama wadada pia hamko nyuma, lakini pia wazee ambao wanasumbuliwa na mifupa na meno. Ukijijengea tabia ya kunywa maziwa sasa hivi, meno yako hayatatoboka kiurahisi na mifupa haitakuwa inaishiwa nguvu bali itaimarika. Pia maziwa haya yana virutubisho vya carbohydrate au kwa Kiswahili wanga, ambao nilisema kazi yake mara kwanza ni kuupa mwili nguvu sawa sawa na wanga unaopatikana kwenye chakula vingine. Ningependa kukazia kitu kimoja kwenye maziwa fresh ya Asas. Maziwa haya hayana kemikali kabisa, hayana kemikali yoyote. Ni maziwa halisi ya ng'ombe yaliyotengenezwa kwa teknolojia ya kisasa. Kwa hivyo watoto, wadada, wakaka, wamama pamoja na wazee, naomba muanze sasa hivi kunywa maziwa, mjijengee tabia ya kunywa maziwa ili msije mkapata shida kipindi cha uzeeni. Asanteni.